kielekea mahakamani ni kwa serikali ya kenya imeshtakiwa kwa madai ya kumwondolea mtengenezaji bidhaa malipo ya shilingi bilioni 188.9 na hivyo kuinyima nchi hii mapato wakili yapolomboya aliowasilisha rufaa hiyo alielezea mahakama kuwa serikali ilikaidi kanuni za matozo ya ushuru na hivyo kusababisha hasara ya mamilioni ya pesa ambazo zingelipiwa a, kama ushuru kufadhili maendeleo mahakama kuu jijini nairobi inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu swala hilo hilom 9 mwezi oktoba mwaka huu hayo ni kwenye mezani yetu ya haki na e ruth wamboi jbati mwamuye atatoa uamuzi mwezi oktoba baada ya kuagiza pande husika kwenye kesi ya kumkabidhi sakabadhi zinazohitaji kufikia tarehe 20 mwezi septemba kwenye kesi hiyo wakili ya polo mboya ameiomba mahakama kubatilisha mkataba wa kutolipa ushuru wa shilingi bilioni 1889 kati ya mawaziri wa fedha wizara ya biashara na kampuni ya Blue Rolling mills ambayo ni haramu na ufai kabisa kwa mujibu wa mlalamishi hatua hiyo pia imeashiria ya mazingira yasiyouana kwa kampuni ya vyuma humu nchini mboya aliambia mahakama kuwa ahadi ya kampuni ya blue Nye rolling mills ya kujenga kwa haraka kiwanda chake cha chuma na kubuni nafasi mia za ajira za moja kwa moja ni uongo mtupu kadhalika mahakama iliambiwa kuwa kenya ilipoteza shilingi bilioni 188.9 kupitia mkataba bandia na kuhimiza mahakama kurekebisha makosa hayo kwani hata vikao vya kunakili maoni ya umma havikufanyika katika mkataba huo ambao ulitiwa saini mwezi machi mwaka 2022, mahakama ilieleza kuwa kampuni ya Blue rolling mills imeondolewa malipo ya ushuru hadi mwaka 2032. kwingineko mahakama ya haimu eneo la milimani imejumuisha tatu kuhusu ulahai wa dhahabu ambapo watu watatu walifunguliwa mashtaka washukiwa hao watatu walioachiliwa kwa dhamana ya shilingi 3 wameshtakiwa kwa kupanga njama ya wizi kwa kudai kuwa walikuwa na uwezo wa kufanikisha ukaguzi wa dhahabu wa kilo 200 iliyokuwa imehifadhiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa jomo kenyatta hakimu wandianyamu aliagiza kesi hiyo itajo tarehe 2 mwezi septemba ruth wamboi darubini